lagi. Mbuke wa Kieni, na nimetoka pahali popote nilikuwa kwa ajili yenu. Mumeona hata sijavaa suti, nilikuwa kazi ingine. Nataka niwahakikishie, nikiwa mwenyekiti wa kamati inayoangalia maneno ya biashara, viwanda na mashirika, nimekuja hapa kuwaambia na nichukue hiyo petition na tuhakikishe kwamba kabla usiku haijaingia petition mheshimiwa rais wa jamhuri hii yetu ya Kenya atakuwa amepata hiyo petition. Ya pili. Goja. Hey.